ameenda kufanya dialogue na Mheshimiwa Ruto. Wakati inji inateketea, sisi vijana, zile vitu tuliitisha kwanza hamujatufanyia. Ile mipangilio yote yenye tulikuwa tumeongea kwenu, bado hata moja hamujatekeleza. Wacha nikwambie Mheshimiwa Raila, na siogopi kukwambia, tulikuwa tunakupenda na tulikuwa tunakuheshimu kama mzee. Ulikuwa ukiongea tunakufuatilia, ulikuwa ukisema twende left tunaenda, ukisema twende right tunaenda. Lakini leo hii nina uchungu sana, kama wewe unaweza tupeana kwa mikono ya simba ambayo inatutatiza leo hii na hata vizazi vyetu vyenye viko nyuma yetu, kwa sababu tu ya maendeleo na haki yetu yenye tunaitisha. Tunapigwa marisasi, tunauawa kwa ajili ya kutetea wewe mheshimiwa, lakini leo hii umetupatiana. Mheshimiwa, ile maake yenye umetupigania sasa hivi tunasema asandi. Sisi kama vijana Raila tunasema imetosha. Enda AU, ama kama si AU, enda nyumbani Bondo. Sisi saizi hatutaki wazee kwa hii town. Hatutaki wazee serikalini. Ukijua umefikisha miaka 50 ama 60, tafadhali tusikukujie. Sisi kama jenzi tunakupeleka wapi? Nyumbani. Wazee muende mulime, muende muangalie wajukuu, muache sisi vijana, hata sisi nazo tuendeshe serikali. Sababu hii serikali, wazee mumeenda mumepanua matumbo, munakula, amutufikirii sisi, sisi tunakaa na njaa. Sisi tunasema hivi, iwapo unajua ulichaguliwa na umeshindwa kufanya kazi yako, sisi saa hizi tunakwambia 2027 usijaribu hata kukampeni. Usijaribu kusema tuona jua, nilikuwa nimeambiwa, nilikuwa nimeweka hii tumetenga. Nyinyi wote muende nyumbani. Tumechoka na nyinyi, tumechoka na nyinyi, tumechoka na nyinyi. Kitu kingine, mnasema tu wao sijui Gen Z. Gen Z tunalalamika sababu hii serikali ilikuwa imetuahidi laptops. Ilikuwa imetuahidi masomo ya bure. Ilikuwa imetuahidi kupata kazi. Hizo vitu zote hata moja ijaifanya. Sasa leo hii tunalazimisha ile masomo ambayo mlikuwa mumetuambia mnatupatia, tunaikujia. Hatulipi school fees. Tutaenda shule na mwalimu yoyote atakayefukuza mwanafunzi eti aende alete school fees, tunakuja kukuuliza hiyo shule ni ya nani. Mwanafunzi yeyote atakayepatikana kwa njia ati amefukuzwa school fees na principal, tunakuja utuambie hiyo school fees yenye unatuma kule nyumbani ulipeleka huko hivyo. Tunaenda kusoma bure, tunaenda kufanya kila kitu bure, na lazima tutimize agenda zetu. Mheshimiwa Rais, popote ulipo, wale wote walimu wenye umeajiri wapatie hii ujumbe na uambie Gen Z wamesema shule ni bure. Yeyote atakayefukuza mwanafunzi, uwe principal, uwe headmaster, uwe nani, ufukuze kwako. Akikuja kwako mfukuze, lakini akiwa shuleni muache asome. Sisi tumeahidiwa vitu mingi na tuoni. Tumeahidiwa laptop hatuoni. Tumeahidiwa kazi hatuoni. Mnataka wazazi watoe wapi pesa ndio wasomeshe hao wanafunzi? Wacha Gen Z wapambane na nyinyi. Alafu Mheshimiwa Raila, hii serikali imesukumwa mpaka kwa ukuta. Imeshindwa kitu cha kufanya. Sasa wameamua wakuangalia wewe mahali huko, wakuita ukuje uingie mbele uchafue jina yako. Mheshimiwa Rais, achana na huyu mzee. Huyu mzee tayari tumeshamtoa kwa hesabu yetu. Mzee Raila Amolo, kama AU inakushinda, rudi nyumbani. Wachana na serikali tuisukume. Hii serikali lazima itupatie haki yetu. Tulikuwa tunaambiwa kila siku, nikiwa rais mtakuwa na makazi, nikiwa rais mtasoma bure, nikiwa rais
vijana mutaenda ngambo mkipata makazi kule hivyo. Nikiwa rais, mutakaa kwa manyumba za bei nafuu, mutakaa mkiwa na pesa mfukoni, mutakaa na maisha ya hali ya juu ambaye mnafanana kama Waingereza. Lakini leo hii kumbe ulikuwa unatudanganya. Sasa umechukua kina mama mboga ndio umejaa state house. Ukiangalia mtu kama Wetangula ambaye anaenda kuhaya, mtu akuja apige wana watoto wadogo kama sisi risasi, eti mnatuambia the third command. Hiyo ni nini? Third command unachukua ukomanda yako kukuja kuua watoto wadogo, watoto wenye wana hatia, watoto wenye bado wanasoma, eti unawaua sababu wewe ni third command. Mi sijui watu wengine walisoma wapi. Serikali inawaambia masomo zingine, vitu zingine lazima watu waende wasome. Huyu Wetangula akiwa bungeni, kijana mdogo Baba Owino akamchallenge, akasema a half of us are stupid. Juu sasa amesoma, akamwambia ati withdraw your point. Akasema the same, a half of them are not stupid. Kumaanisha alikuwa the same pale hivyo. Mimi nina uchungu sana na hii serikali. Watoto wetu wanakufa, ndugu zetu wanapigwa marisasi ovyo ovyo. Ukisema ukweli eti unakujiwa. Mi najua kuzaliwa ni siku moja, kufa ni siku moja. Wacha ni kufe leo na wenzangu wapate maisha ya kesho, kuliko niache inji chomeke kwa sababu yao matumba club wanachukua pesa za basari wanaweka kwa mifuko. Wengine hizo pesa hata zifikii wanafunzi, wanaenda kununua nayo malaya, wanaenda kuoa watoto wadogo, wanaenda kuchukua watoto wenye hata wengine wangali shuleni. Lakini sisi tukifanya hivyo, hii Kenya haina haki. Unapata tunapelekwa kotini na tunafungwa maisha. Lakini ukiangalia wale wenye tumbo kubwa kubwa wakifanya kitu kama hiyo, eti wako juu ya sheria. Martha Koome, popote ulipo, hii ni ujumbe wako. Hawa watu hapa chini, hao wenye mwajiri wenzako, hao wenye wanajiita ati my prosecutor, wanatuumiza sana, eti kwa sababu sisi hatuna pesa wanaamua kutufunga maisha, eti kwa sababu hatuna sauti wanaamua kutufanya vile wanataka. Sasa leo hii ingekuwa mimi nimekutwa na mtoto mdogo, maisha yangu saa hizi ingekuwa vibaya, ningekuwa hatarini, ningekuwa nishakula sapa, ningekuwa nishalala. Lakini sababu kuna wenye wako na pesa, wako na nguvu, wanafanya vitu kwa hadharani tukiona. Martha Koome, sisi ni watoto wako. William Ruto, sisi ni watoto wako. Hata nyinyi kina Kalonzo, kina Weta, sisi ni watoto wenu. Mukitaka dialogue, rudini nyuma kwanza, angalieni vijana wanataka nini. Hii hatujatumwa na mtu, tumesukumwa mpaka kwa ukuta na tumechoka. Asanteni.